ATG, plundering hell and setting the captives free. Apostle, kwani unaua? Elijah aliua 850 peke yake. Mimi ndio ninafikisha 30 na ndio ninaanza. Nani anasema amen? Wewe mganga, chukua upanga wako na ujikate mwenyewe. Chukua hiyo kisu na ujimalize na kusimamia. One, two, three. Mganga anajiua mwenyewe. ATG, plundering hell and setting the captives free. My dear viewer, wherever you are getting me from, I hope you are well. My name is Apostle James and I'm coming live to you from our studios, ATG Kitale. I am about to preach a very good message and I hope you're going to be blessed. Stay tuned and God bless you. Falme wa pili, kifungu cha ine, mstari wa kwanza. The Bible says, yako ikona Second Kings. Now there cried a certain woman of the wives of the sons of the prophets unto Elisha. I'm reading verse 1, 2 Kings 4, 1. Saying, thy servant, my husband, is dead. And thou knowest that thy servant did fear the Lord, and the creditor is come to take unto him my two sons to be board men. And Elisha said unto her, what shall I do for thee? Tell me, what hast thou in thine house? And she said, thine handmaid hath not anything in the house save a pot of oil. Then he said, go borrow thee vessels abroad of all thy neighbors, even empty vessels, borrow not a few. And when thou art come in, thou shalt shut the door upon thee and upon thy sons, and shalt pour out to all those vessels, and thou shalt set aside that which is full. So she went from him and shut the door upon her and upon her sons, and brought the vessels to her, and she poured out. And it came to pass, when the vessels were full, that she said unto her son, bring me yet a vessel. And the son said unto the mother, there is not a vessel more, and the oil stayed. Then she came and told the man of God, and the man of God said, go and sell the oil and pay thy debt and leave thou and thy children of the rest. Hallelujah. Ili tuokoe wakati, ningetaka mimi mwenyewe nikufafanulie tu kwa Kiswahili kwamba kulitokea mwanamke mmoja mbele za mtumishi wa Bwana Elisha, na huyu mama alikuwa ni mjane, na akamwambia Elisha, bwana wangu marehemu alikuwa ni mtumishi wa Mungu ndani ya nyumba ya Bwana, na wewe unajua, uko na testimony yake, uko na record that my husband was a God fearing man. Lakini husband wa huyu mama alikuwa ashakufa, alafu walikuwa na madeni mengi, na wale waliokuwa wanawadai sasa walikuwa wamekuja kuchota watoto. So mama akamulilia Elisha. Elisha akamuuliza,
mama unataka nikufanyie nini? Uko na nini wewe? Akasema mimi sina kitu pastor isipokuwa chupa tu cha kuwekea mafuta kwa nyumba yangu. Na hakuna kitu ingine, maybe kuna tumafuta kidogo kule chini tumebaki. Na Elisha akamwambia, nenda ukaombe umajirani wakupatie vyombo zingine ambazo hazina kitu. Alafu ingia ndani ya nyumba yako na ujifungie ndani. Na ukisha jifungia pale ndani, hiyo mafuta kidogo ambayo iko kwa chupa itaanza kuongezeka. Na vile itazidi kuongezeka, na wewe utakuwa unamwaga kwa hizi chupa zingine zenye umeomba majirani, alafu utajaza na utajaza. Wakafanya vile, wakaenda na mwanae, alafu wakaanza, wakajifungia ndani ya nyumba, wamejaza mamitungi pale, na mama akaanza kuweka mafuta vile aliambiwa na prophet. Na alipokuwa anaweka mafuta ikaanza kujaa, inajaa kwa ndoo, inajaa kwa ma 5 liter, inajaa kwa ma sky plaster, inajaa kwa 200 liter, mafuta ikajaa. Alafu bado inatoka, akamwambia ule kijana wake, kijana wangu, leta kibuyu ingine. Kijana akamwambia, tumejaza vibuyu zote, vijiko, vikombe, vichungi, hakuna kitu imebaki, everything here is full of oil. Alafu Biblia inasema, wakati alishindwa kuleta kibuyu empty, yale mafuta yaka stop. Kumaanisha angeendelea kuleta empty vessels, mafuta ingeendelea. Lakini yeye ndiye alilimit, yeye ndiye alizuilia the flow of the oil. Sijui kama kuna mtu anafuatilia hapa. Angekuwa na vibuyu vingi vingi, bado mafuta ingeendelea kutoka kwa wingi. Lakini according to availability ya vibuyu, basi mafuta ika stop. Alafu akaenda kwa prophet akamwambia, Daddy, man of God, nimefanya vile ulikuwa umeniambia. Prophet akamuuliza, mafuta imejaa kwa vibuyu? Akasema ndio. Akamwambia, sasa fanya hivi, nenda ukalipe madeni, uza mafuta, lipa madeni. Mtu aniambie amen. Alafu ile pesa itabaki, mnaweza mkakula wewe na wanao. Na live ya mama ikabadilika. Vile ninaona live yako ikibadilika leo. Si mtu aniambie amen. Kuna watu wanalia na hawapaswi kuwa wakilia. Kuna watu wanaomboleza na hawapaswi kuwa wakiomboleza. Kuna watu wako na njaa na hawapaswi kuwa na njaa. Maisha yale mangumu wanayopitia inaweza ikabadilika, na itabadilika leo. Kama uko tayari uniambie amen. Number one, Biblia inasema huyu mama mjane alikuwa ni mke wa mtumishi wa Bwana. Lakini shetani alikuwa ashaua huyo pastor, na mke wa pastor marehemu ameshikwa na madeni. Mpaka watoto wake wanakuja kuchotwa waende wafanyike mateka kwingine. Lakini huyu mama akaenda kwa nabii. Akaenda kwa nabii wa Jehova. Akaanza kulia pale akisema, you know how my husband served God? Elisha akamwangalia hivi. Na mimi ninapenda vile maprofet huwa wanaangalia. Elisha akaangalia ule mama. Eti mama analia madeni. Eti analia watoto wanachotwa. Eti analia hajalipa nyumba. Eti analia hana hata mafuta. Elisha tu anaangalia mama. Katika roho yake ninaona akisema, mama, ungejielewa wewe ni nani. Ungeelewa unatumikia Mungu wa aina gani. Ungeelewa uwezo ulio ndani mwako. Ungejua vipawa vile ambavyo vimefichwa kwa nyumba yako. Lakini naona unalia eti uko na madeni. Elisha anaangalia mama, anamuuliza, mama, wewe uko na nini? Maana kitakachokusaidia hakitatoka kwingine, kiko ndani mwako. What do you have in your house? Uko na nini? Pastor, wamekata shamba.
Pastor, wanachujia watoto. Pastor, baba ya mtoto yangu. Hataki kushughulikia mtoto. Hataki kushughulikia. Wachana na mwanaume mwenye hayuko responsible. Wacha kushinda ukililia mwanadamu. Bible inasema amelaaniwa amtengemeaye mwanadamu. Uko na nini? Pastor, hata nimempeleka kwa children's rights, hata nimempeleka kwa human rights, kwa nini anaachilia watoto? Wachana na mwanaume, pengine hakujua maana ya familia. Usilaumu yeye, na utapeleka yeye shule, si urudi kwa maisha yako, na useme greater is he that is in the inside of me than he that is in the world. Useme let the poor say I am strong. I can do all things. Kuna watu munalia hapa na mustahili kuwa munalia. Umekuwa ukiomba Mungu miaka hiyo yote. Na shetani bado anakukalia. Nimekuja kuambia huyo shetani ya kuondoke. Nasema ninaambia huyo ibilisi ya kuondoke. Sema ye! Guza jirani mwambia wata kuondokea. Biblia inasema kuna mtu alikuwa anaitwa Lazarus. Na Lazarus alikuwa ni maskini. Alikuwa anaomba kwa mlango ya tajiri. Lazarus maana yake ni msaada kutoka juu. Yaani mtu anaitwa msaada kutoka juu. Lakini anakula mapipa, anakula mabaki. Nimekuja kukataa hiyo. Kama unaitwa msaada kutoka juu, pokea hiyo msaada. Hawezi kuwa mke wa nabii na watoto wako wanachukuliwa eti hawezi ukalipa madeni. We do not serve a dead God, we serve a living God. Hallelujah. Nimeona mtu anaitwa Lazarus. Hallelujah. Musaidia akae mahali ndio tuende. Unajua ametoa offering zikateguka kule zilikuwa zimekamata. Hallelujah. Are you here? Are you here now? Ukisoma Bible ma Lazarus wote katika Bible. Kuna Lazarus huyu alikuanga maskini. Alikaanga kwa mulango ya mtu tajiri. Alikuwa maskini. Akigojia makombo na mabaki ajishibishe nayo. Alafu baadaye akakufa. Na maana ya jina Lazarus ni help from above, msaada kutoka juu. Lakini shetani alikuwa amefunga barabara, hajawahi pata hiyo msaada. Kuna watu mnastahili kuwa na msaada, lakini kitu kiliblock hiyo msaada haifiki. Nimekuja kuondoa hiyo block. Ai! Angalia ule Lazarus mwingine. Biblia inasema alikuwa ni rafiki wa Yesu. Tena akakuwa mgonjwa mpaka akakufa. Yesu akasema hapana. How can my friend die like a dog? Akaenda mpaka kwa kaburi, na ilikuwa ni siku ine jamaa amezikwa. Yesu akaenda hapo akaita Lazaro, na Lazaro akatoka. Kuna watu mnastahili kuwa ngambo na bado mnahangaikia pionia. Nimekuja kuwahamisha. Nasema nimekuja kuwahamisha. Kuanzia leo utaenda mahali unastahili. Utaishi mahali unastahili. Utaendesha gari ile inatoshana na wewe. Utakula chakula kinafanana na wewe. Ukiamini sema ndio. Ukiamini sema ndio. Kuna watu wanaitwa favor lakini hawaonangi favor. Kuna watu wanaitwa grace lakini maisha yao haina neema. Kuna watu wanaitwa blessing lakini laana imejaa kwa nyumba zao. Hata kuna watu wanaenda kwa makanisa inaitwa redeemed lakini wanakaa na malaana. Kuanzia leo utafanana na jina lako. Nasema utafanana na jina lako. Kama unaitwa favor, pokea favor. Kama unaitwa grace, pokea grace. Kama unaitwa unaitwa nini? Hallelujah. Na Bible inakuita mshindi. Kuanzia leo hakuna kushindwa tena. Utashinda kila mahali.
Bible inasema abarikiwe Mungu wetu atuwezeshaye kushinda kila mahali. Nasema kila mahali. Kwa hiyo biashara utashinda, kwa hiyo doa utashinda, kwa masomo utashinda, kwa kila kitu utashinda. Overcomers everywhere. Receive. Patia mtu high five, muulize unaitwa nani. It's pastor. My husband was a pastor. He died. Now I'm dying of debt. Your husband was a man of God. Then you don't deserve to live a life of debt. Elisha aliangalia huyo mama, akamwambia kama bwana yako alikuwa ni nabii ama mtoto wa nabii. Daudi anasema nilikuwa mdogo na sasa nishakuwa mzee. Sijaona mwenye yake ameachwa wala watoto wake wakiomba mkate barabarani. Nimekuja kukuambia haitaanza na wewe. Haitaanza na wewe. Umekuwa ukiomba, umekuwa ukifasta, umekuwa ukitoa. Hiyo imetosha. Kuanzia leo ninatangaza transfer. Elekea kwa level yako. Hiyo nyumba sio level yako. Enda kwa level yako. Hiyo maisha sio yako. Ingia kwa level yako. Hizo pesa sio level yako. Ingia kwa level yako. You shall be above and above only and not beneath. You belong above. Nguza mtu mwambie ninaenda kwa level yangu. Nehemia walifukuzwa na maadui, akakimbia, akafika mahali akasimama. Akasema haifai mtu sambuli yangu kutoroka na kuonyesha maadui mgongo. Na ninakwambia wewe ambaye umekuwa ukitoroka maadui, simama kama Nehemia na useme haifai. Sema haifai. Patia mtu haiteni, mwambie haifai. Mtu kama mimi kukimbizwa. Kuna watu wanakukimbiza na umekimbia sana. Simama kama Nehemia na useme haifai. Haifai. Bwana yako upande wangu. Haifai. Walionifukuza nitawafukuza. Haifai. Walionikopesha nitawakopesha. Haifai. Haifai mimi kuonewa. Haifai ninyang'anywe watoto. Haifai ninyang'anywe pesa. Haifai madeni yangu ijulikane Eldoret mzima, sokoni mzima, eti niko na madeni. Na mimi ninatumikia Mungu aliye hai. Wengine wanatumikia vinyango eti na ndio wako na hela. Haifai. Bible inasema dhahabu na fedha ni zangu, asema Bwana. Huyo Bwana ndiye ninatumikia, lazima atanipa hela. Pastor, my husband is dead. Hata kama mzee amekufa, wewe haujakufa. Bible inasema mimi ni Bwana Mungu, Bwana na mume wa wajane. How wonderful is it to be married by Jehovah, Jehovah El Shaddai, Jehovah El Gibo, Jehovah Sindikeno, Jehovah Roy, Jehovah Rafa, Jehovah everything. Haufai kukosa hela, haufai kukosa chochote. Niendelee ama niachie hapo? Maisha yako inabadilika. Kuna kipawa ndani yako. Ndio maana unapitia yale unapitia. Maana shetani anajua wewe si wa kawaida. Anajua kuna nguvu fulani ndani mwako. Although umewahi kosea kwa njia moja au nyingine, makosa inaweza ikarekebishwa na inarekebishwa leo. Na ninaongelesha destiny yako. Nani anasema amen? Kuanzia leo utaishi maisha yako. You shall live your life. I said you're gonna live your life. Kuna life unakaa na si yako. Kuna mchunjo unapitia na si yako. Kuna mahangaiko unapitia na sio yako.
na sasa ninasikia anointing. Niambie hiyo mashida ikuondoke, niambie hiyo visirali ikuondoke, niambie hayo mateso yakae nyuma. Siku moja Yesu aliambia shetani, shetani kaa nyuma yangu. Na time imefika, kila shetani imekaa mbele zako, uiambie devil, get behind me. I want to see my God now. I want to see my miracle now. I want to see my destiny now. Hivi tu ingine nimeona nimechoka. Sema amen. Mama uko na mafuta. Uko na oil. Uko na kamako shakira. Na unajua Kristo maana yake ni anointed one. The one full of oil. Bible inamuita the hope of glory. Akiingia ndani mwako anakuleteanga tumaini la utukufu. Kumaanisha ukishaokoka chochote kinaweza kikatendeka kwako. Unaweza ukawa bilionea wa Endoreti hii. Unaweza ukawa bilionea wa Endoreta. Na kama unaamini sema amen. Greater is already inside you. You are not saying amen. Mponyaji wa dunia mzima ako ndani mwako. Mwenye mali na hela ako ndani mwako. Aliyepakwa mafuta ako ndani mwako. Sasa ninatabiri katika jina la Yesu. Mahali unastahili kuwa ndipo utaenda. Utaingia kwa shamba lako. Hiyo title deed inatokea. Hizo malogbuku kaa tayari kunyakua. Hizo hela kaa tayari kukaa nazo. You shall have gold and land unto the nations of the world. Utakopesha mataifa. Sio wa mama wawili. Mataifa. Utakopesha Rwanda. Utakopesha Sudan. Ninaongelesha wewe. Kama utaki kukopesha watu enda nyumbani. Lakini ukikaa hapa, pesa inakuja kwa mikono yako. Pokea baraka. Hallelujah. Unaitwa nani? Ndio maana Yesu alikuwa anabadilisha majina ya watu. Akikupata unaitwa kitu ingine, anakupea jina ingine iliyo na adabu. Na ulibatizwa ukaitwa Peter. Na Peter inamaanisha rock. Hakuna mtu anatingizanga jiwe vile anafikiria. Unakuwa mtu sio wa kufukuzwa fukuzwa. Eti unaitwa James na unaitwa John. Biblia inasema Yesu aliwapea jina moja linaitwa Boanerges. Maana yake ni the sons of thunder. Uwezi ukawafungia kwa chupa. Wanaweza wakathanda mpaka ukawaachilia. Na kuanzia leo ule mchawi amefunga wewe, naona akikuachilia. Nasema atakuachilia. Walioiba nguo zako za ndani watakuachilia. Walioenda na slippers watazirudisha. Ninatabiria chochote kilichopelekwa kwa muganga kigeuke kiwe moto. Hata kama ni nguo za ndani zitawaka moto. I say live your life. Go where you belong. Eat where you deserve. Eat what you deserve. Put on what you deserve. Drive the car of your size. You are not hearing what I'm saying. Ino niko nasema manga iko. Bye bye. Bye bye. Yeah. Hallelujah. I feel the prophetic here. Daudi alitumwa apelekee ndugu zake chakula. Kama tororororova. Maana waliona ni kakijana kakutumwa lunch. Aende apelekee ndugu zake chakula. Akaenda kuwapelekea. Walikuwa wamesahau ya kwamba kuna siku alimiminiwa mafuta ya pepe. Daudi akaenda amebeba chakula na kasuku. Akafika vitani. Akapata ndugu zake wamejikunja. Israeli yote imeogopa. Maana kuna mtu anaitwa Goliath. Daudi alipoona Goliath akakumbuka kuna siku Samuel amewahi mpaka mafuta. Na alipopakwa mafuta
akararua simba na mikono, akararua dubu kwa mikono, akasema ninasikia hiyo kitu ambayo nimewaipokea siku moja kwa ibada, ni kama imeanza kunichemuka, ni kama ninaweza nikararua kitu, ni kama naweza rarua huyu jito, naweza rarua huyu Goliatho. Akaangalia Goliatho, akakumbuka ni Mufilisti, akasema ribaba baba baba baba, Mungu hawezi saidia Mufilisti, maana wamjua Mungu wao, watakuwa hodari na watatenda yasiyo ya kawaida. Namba 2 akakumbuka ametairiwa, lakini Goliatho hajatairiwa, akakumbuka akona angano, agano ya long life, angano ya prosperity, angano ya maendeleo, angano ya vita, angano ya kushinda kila mahali. Akauliza, atakayeshinda hii kitu atapewa nini? Akaambiwa ufalme katikati, ataoa kwa ikulu. Akasema, my God, ako wapi yo msichana? Where is that girl? Where is that girl? I feel like I'm married now. I feel I should be driving. I belong to state house. Ni kuonewa tu nimeonewa. Huko ndio kwangu. I feel the prophetic now. Sitaki kujua ulizaliwa wapi. Nimekuletea anointing itakayo kuelekeza kwenye unapaswa kuwa. Akasema nitaua Goliath. Hallelujah. Aliposema ataua Goliath, wakamvalisha manguo ya chuma. Akatembea. Akasema, unajua kalikuwa kadogo, hakuna nguo saizi yake. Wakati walikuwa wanapima manguo za majeshi, hakukuwa na size 11. Walianza size 40 kwenda juu. Daudi nako kanavaa size 11. Hakuna mtu amewahi fikiria kutawahi kuwa na soja avae size 11 na ni nguo ya chuma. Na ninasema hata kama hawakupima nguo yako, utafaulu bila uniform za. Sema ye! Najua kuna watu hawaja kuprogramu kwa mambo yao, na utaendelea bila programu zao. Nasema utaendelea bila programu zao. Sio lazima ufuate njia yao. Baba amekutengenezea njia yako. Njia za Mungu si kama za binadamu. Na ninataka tutembelee kwa njia za Bwana. Watakuuliza ulipitia wapi. Tunaimbanga wimbo God makes a way where seems to be no way. Iyo wimbo tutaiimba leo. Ninaomba barabara mbele zako. Sema yeo. Akaenda mutoni akachukua mawe tano. Akasema nitatumia mawe. Sema amen. Ukiwa na anointing unaweza tumia hata fimbo. Unaweza tumia hata kifagio. Unaweza tumia hata kitambaa peke yake. Pokea anointing. Ukiwa na anointing unaweza anza kuuza jugu. Kutoka kwa jugu utauza kitu kingine. Unaweza anza kutembeza socks from socks to something else. Unaweza anza kutembeza penzeli from penzeli to something else. Utakuwa na store ya mali mali. From there utakuwa wewe ndiye dealer. From dealer unaweka supermarket. Bora uko na anointing. Pokea hiyo anointing. Hata kama unasomea polytechnic, hata kama university yenu haijulikani Kenya, Bwana atatumia hiyo ambayo haijulikani. Goliathi akaona anavamiwa na mawe tano. Akauliza, kijana, unanikujia na mawe kwani mimi ni umbwa? Ningekuwa Daudi nikamwambia nasi ndio. Leo nitalisha nyama zako ndege wa angani. Daudi akamwambia, mzee, umezoea kutisha watu. Hautanitisha. Umetisha Sauli. Hautanitisha. Umetisha wenye pesa. Sikuji na pesa. Nakuja na anointing. Na ukitukanwa na mtu usinyamaze. Wacha kusema wanaongeanga mchana usiku watalala. Watalala lakini maneno hailali. Wakikutukana na wewe tukana wao. Wakikulaani na wewe laani wao. Wakikudharau na wewe dharau wao. Mshale kwa mshale, jicho kwa jicho, sikio kwa sikio. Wakikuroga, soma maandiko. Kitabu kinasema usiache mwanamke mchawi kukaa hai. Aliambia Daudi anakufa leo. Daudi akamwambia, na wewe utakufa leo.
Bible inasema achimbaye shimo ataingia mwenyewe. Wale wamekuchimbia, nina direct wao wakishamaliza kuchimba waingie. Wale wanamwaga mwaga mairizi kwa compound yako wataumwa usiku wa leo. Daudi akamwambia Goliathi, na unaniharibia wakati. Stakangi nyenyenyenye. Akachukua ile inaitwa kobeo ama inaitwa nini? Akaweka mawe na akaanza kuzungusha. Akasema katika jina la Baba na katika jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Yesu! Mawe ikaenda. Ikataka kupiga kwa kifua, lakini Roho Bwana akaipandisha juu. Kumbe walisahau kufunika macho. Holy Ghost akaidirect. Ikaingia kwa macho ya Goliath. My dear viewer, I hope you've been blessed. I want to pray with you, and I know God is going to bless you. Let's believe and trust God together. Father, in the name of Jesus, I pray for my viewers, wherever they are, in the name of Jesus. I speak a word of healing, a word of restoration in the name of Jesus. I rebuke every devil, every sickness, every curse. Let it be reversed now in Jesus' mighty name. So shall it be, and it will not be otherwise in the name of Jesus. Amen and amen. My dear viewer, I am sure you've been blessed. Call us or email us. Use the contacts we've put down on your screen, and we will talk to you. We will want to know how God is blessing you through us. Thank you for staying tuned. In Jesus' name, you're blessed. Amen.